Bwana, leo Kevin ameweza kutoa ushauri kwa Nelly, ushauri ambao nimetokea kuelewa sana. Yani kiufupi ni kwamba swala linalozungumziwa hapo ni lile swala la Nelly kuweza kuingiza yule demu ambaye ni rafiki yake na mpenzi wake wa zamani Maya, Pipi. Yani lile tukio ni kwamba huyu dogo ambaye wanamuita Nelly alipanga. Yani kiufupi ni kwamba sio kwamba hampendi kama anavyozungumzia hapa Mr. Kevin. Ni kwamba kama hampendi, ni kwa nini yeye alale chini halafu binti atangulie juu? Basi huu ni ushauri ambao kwa kweli nimeweza kuamini kwamba Mr. Kevin anatumia akili kubwa sana. Yani kiufupi ni kwamba ushauri ambao anampatia Nelly kuhusiana na kulinda mahusiano yake na Maya ni ushauri ambao umenigusa kwa kweli, na ninaamini wengi umeweza kuwagusa pia. Yani kiufupi ni kwamba dogo Nelly asipokuwa makini hataweza kurudiana na Maya kabisa kutokana na matukio ambayo yanamtokea hivi karibuni. Yani kiufupi ni kwamba kumruhusu Pipi kuingia kwenye maisha yake ni kuzuia bahati ya kurudiana na Maya. Sasa huu ni ushauri ambao nimekwambia ndugu mpenzi mtazamaji, Mr. Kevin ameutoa kwa hali ya juu, yani kwa akili kubwa sana kwa Mr. Nelly, na Nelly akiutumia vizuri atagundua kwamba anakosea wapi. Yani kiufupi ni kwamba hawezi kutuambia kwamba hajamruhusu yule mwanamke na hampendi yule mwanamke Pipi rafiki yake na Maya, halafu anamruhusu anaingia ndani kwake, chumbani kwake. Ni kwa nini afanye hivyo wakati uwezo wa kumtoa nje ama uwezo wa kumfukuza nao? Sasa hiki ndio kitu ambacho Mr. Kevin amemwambia Mr. Nelly kuhusiana na majanga mazito ambayo yanakwenda kumtokea pindi ambapo ataendelea kumng'ang'ania huyu mwanamke ambaye anasema kwamba ni king'anga kwake, wakati yeye mwenyewe ndiye anayesababisha awe king'anga kwake. Yani moja kwa moja ni kwamba atakwenda kumpoteza Maya. Yani zile ndoto alizoko nazo za kuwa na Maya ama kurudiana na Maya zitakwenda kufa kama jinsi Kevin alivyoweza kusema. Lakini pia Kevin anakuwa mshauri mzuri, anasahau kwamba kuna kitu anatakiwa kufanya ili kuweza kulinda ndoa yake huko. Japokuwa ameikimbia, sio kwamba ameikimbia mazima, ni kwamba Kevin ana mpango wa kutafuta maisha mazuri. Akipata maisha mazuri atakwenda kumtafuta mwanamke wake. Sasa kwa hali hii, yani vitu ambavyo anakutana huku, yani amepata kazi nyingine ya kuwa mshauri, anaachana na kazi ya kutafuta kazi. Sasa hapo sina msaada naye kabisa. Yani kiufupi hapo anatakiwa kucheza na akili. Yani atafute kazi chapchapo arudi kule kwa mke wake, kwa sababu mke wake kwa sasa anamtafuta vibaya mno. Yani kiufupi ni kwamba Kevin nimemlaumu sana kuweza kukimbia kule. Ni bora angebaki kule kule lakini atafute kazi. Lakini kujaribu kuangalia ni kwamba kitu ambacho amekifanya ni maamuzi mazuri sana kuweza kukimbia kule, kwa sababu kwa sasa ana amani kubwa sana. Nikwambie tu, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, bonyeza neno subscribe. Lakini pia kama ni mpenzi wa tamthilia hii hapa, hebu bonyeza neno subscribe ili uweze kupata uchambuzi wa kazi zangu kila siku. Lakini pia ninaomba kuichambua sehemu hii hapa ambayo inamhusu binti ambaye wanamuita Tina, mke wake na Kevin, pamoja na rafiki yake mnafiki huyu ambaye anakwenda kwa jina la Amina. Ukijaribu kuangalia ni kwamba huyu binti ambaye wanamuita Tina kwa sasa yuko confused. Yani kiufupi ni kwamba amechanganyikiwa. Kuna kitu ambacho kitaalamu wanakiita mapenzi ambayo yako in deeply. Sasa hiki ni kitu ambacho Tina yuko nacho. Yani kiufupi ni kwamba alimpenda sana Mr. Kevin, japokuwa hakujua kwamba anampenda Mr. Kevin kwa asilimia ngapi. Sasa baada ya Mr. Kevin kuondoka hapa, ndipo amepata majibu ya kwamba anampenda Mr. Kevin kwa asilimia ngapi. Hebu angalia jinsi ambavyo wanawake wakipenda wanaweza go extra mile just for their love. Angalia the way ambavyo anatapatapa huko mitaani. Hapa ndo utagundua kwamba Tina anampenda kwa kiasi gani Mr. Kevin. Hebu assume wewe ungekuwa haumpendi mtu, unaweza kufanya mambo kama haya anayofanya Tina? Hapana. Yani hapa moja kwa moja ukijaribu kuvaa uhusika wa Tina, utagundua kwamba Tina anampenda sana Mr. Kevin, lakini hakujua thamani yake pindi ambapo alikuwa naye. Yani kiufupi ni kwamba hakuwahi kujua Kevin ana thamani gani kwake pindi ambapo walikuwa wote karibu. Alikuwa kimchukulia poa sana. Sasa hapa ndipo atagundua kwamba kitu kinachoitwa mapenzi kinauma kwa asilimia ngapi. Lakini pia kuna wazo ambalo amelipata hapa kuhusiana na Mr. Nelly. Atampata wapi? Namba yake anayo? Hapana. Sasa bado atahangaika sana kumpata Mr. Kevin. Lakini I wish soon
watakutana ili mambo mengine yaweze kuendelea, lakini sidhani kama Mr. Kevin atakubali kurudi nyumbani hata kama atakutana na Tina, kutokana na kwamba yale maisha aliyokuwa naishi pale ukweni sio maisha mazuri kabisa. Hata kama ni wewe, huwezi kuweza kuvumilia maneno ya karaha, maneno ya tabu, maneno ya kuumiza kutoka kwa mama mkwe kama yule. Yani kifupi ni kwamba hata wewe huwezi kustahimili hicho kitu, ni lazima utaondoka tu kwenye hayo maisha. Lakini pia kitu kingine ambacho nimefurahia sana, huyu binti ambaye wanamuita Nice anatumia akili kubwa sana kuweza kumshawishi dada yake, ama kuweza kumshauri dada yake kuhusiana na rafiki aliyoko naye. Kuna maneno ambayo amemwambia kwamba binti ni mwelevu sana, lakini ni mjinga wa kutotambua marafiki wa kweli na ni mjinga wa kutotambua wanafiki. Sasa hiki ni kitu ambacho ametusanua wengi sana katika kuhakikisha kwamba tunawachagua marafiki ambao ni wema. Sasa kama nilivyoweza kukwambia kwamba director ama mwandishi wa story ya tamthilia hii hapa anatumia symbolism kubwa sana, yani ile picha kuweza kufikisha ujumbe kwa watu. Yani kifupi ni kwamba ukijaribu kuangalia hapa, kuna kitu ambacho anakufunza ndugu mpenzi mtazamaji, katika kuhakikisha kwamba unaweza kuchagua marafiki ambao wana faida kwako, sio kuchagua marafiki ambao mnajuliana hali tu wakati wa furaha. Yani kifupi ni kwamba hiki ni kitu ambacho nimeweza kukiona kwenye sini ama sehemu nzuri hii hapa. Yani kifupi ni kwamba huyu mwanamke ambaye sio anamuita Nice, yani anafaa kabisa kuwa mke wangu huyu. Yani tunaendana kiufupi, sema ndo hivyo tena. Niko mkoani, yeye yuko jijini, hatuwezi kukutana, lakini nimemfurahia sana na nimeweza kumpenda bure kutokana na kwamba anatumia akili kubwa sana katika kumshauri Maya. Sasa Maya hapa ni ajiongeze tu, aweze kutumia akili kubwa kuweza kuyachambua maneno ambayo yanatoka kwa dada yake, kwa sababu angekuwa anamwambia mtu baki ni sawa, asingemwamini. Anayemwambia ni ndugu yake, kwa nini asimwamini? Hapo ni akili kumkichwa kwa bibie Maya. Lakini unafikiri ataweza kugundua? Sidhani kama itakuwa mapema hivi, kwa sababu yule mwanamke ambaye wanamuita nani vile, wanamuita Pipi, anatumia akili kubwa pia. Yani kiufupi ni kwamba sio mwanamke wa kuweza kukamatwa kirahisi. Sasa hapa kwenye mazungumzo yao, yani Pipi pamoja na binti ambaye wanamuita Nice, wakati Nice akiendelea kuhesabu nyota hapo, kwa mujibu wa maelezo yao ni kwamba Pipi ameweza kumtokea hapa. Sasa angalia mchezo ambao Pipi anakwenda kuchezewa na watu hawa wawili. Yani Nice anataka kumwaminisha bibie Maya ya kwamba Pipi anatoka na mpenzi wake. Sasa leo wanasema siku za mwizi ni 40. Tutaona kwenye episode ijayo ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea, lakini ninaomba niweze kukutabilia mambo ambayo yanaweza kutokea katika episode inayofuata. Yani maybe huenda huyu binti anaenda kwa mwanaume wake mwingine na sio kwa Nelly kama wanavyotegemea hawa akina Maya. Yani kiufupi ni kwamba wao wanataka wakamkamate kule kwa Mr. Nelly bila ya kujua kwamba huyu binti ana wanaume wa kutosha. Yani huenda anakoenda sio kwa Nelly. Sasa plani yao itakwenda kufa, lakini ninaomba aende kwa Nelly ili wamkamate. Sasa asipoenda kule, binti ambaye wanamuita Nice hataaminiwa tena na Maya. Sasa niombe tu Maya akashuhudie kwamba rafiki yake huyu anayemwamini anakwendaga kufanya ushenzi kwa mpenzi wake. Sasa sidhani kama huyu binti Pipi anakwenda kwa Nelly, kwa sababu alishafahamu kwamba Nelly kule haishi peke yake. Yani kiufupi anaishi na rafiki yake Mr. Kevin. Sasa kwa muda huu sidhani kama anaweza akaenda kule, huenda anakwenda kwa bwana mwingine, lakini tuombe aende kule ili wamkamate.